Hello guys, karibuni tena kwa mara nyingine katika muendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Asante sana kwa ambao wanazidi kunifuatilia, wanao share, wanao like na kucomment. Kumekuwepo na maombi sana ya watu wengi wakiwa wanaomba niwaelekeze namna ya kufanya setup ya ndani. Baada ya kufanya ya nje unaenda kufanya ndani, nini kinachotakiwa kufanyika katika Kingamuzi. Yamekuwa ni maswali na comment nyingi za watu. Na kuna bwana anaitwa Hamisi Shinja kutoka Kigoma. Ninafanya video hii kwa hisani yake kabisa, manake ni mtu ambaye alikuwa anahitaji sana jinsi ya kuweza kufanya setup ya ndani. Amejaribu kufuatilia video zangu lakini nyingi ilikuwa sifanyi setup ya ndani. Sana naonesha jinsi ya kutafuta signal, kuset dish. Na nashukuru pia kwa comment zenu, zinanifanya kuona kwamba ninachokitoa kinakuwa kinasaidia watu. Video ninazoziandaa zinakuwa ni msaada. So leo nataka tukaangalie namna ambayo tunaweza tukafanya setup zote za ndani na za nje. So awali ya yote kabisa ni kuondoa wasiwasi tu, na ni kuombe uwe makini tu kwamba sio kazi kubwa sana, sio complicated sana kwamba unaweza kufika tu labda ukashindwa kufanya mwenyewe. Ile tu inahitaji utulivu. Ni kazi ambayo inahitaji utulivu, sio kufanya kwa haraka. Na tunapofanya setup ya ndani, mara nyingi mimi ninapofanya installation huwa naanzia nje. Naanza kwanza kuandaa dishi, unaanza kulifunga dishi linakamilika. Likishakamilika hapo nakuwa nishaangalia sehemu ambayo naenda kulifix, na nikishalifix basi nalilegeza nati, narudi ndani kwenda kwenye Kingamuzi kwa ajili ya kufanya setup. By the way niseme tu sio setup kubwa sana. Yaani kwenye Azam hawana mambo mengi sana, kwa sababu setup yenyewe wala haihitaji mambo mengi. Ukiingia tu kwenye menu pale, then utaenda kwenye setting, utaenda kwenye installation. Ukienda kwenye installation pale utachagua auto installation. Usichague manual, kwa sababu manual ina maana unataka kutafuta signal manual, kiasi kwamba utabidi uanze kuseti transponder hizi utakazotumia, symbol rate. Lakini ukiselect kwenye automatic installation inakuwa rahisi zaidi. Pia wanashauri sana utumie automatic installation, ndio inakuwa rahisi kuweza kupata signal. Lakini cha msingi cha kuzingatia pale ambapo unafanya, hata kama ni auto installation, kuna mambo ya msingi ya kuweza kuangalia kwanza kama yako sawa. Cha kwanza kabisa ni satellite name. Satellite tunayotumia katika Azam ni Utesite 7C na sio 7B. Ni kama unavyoona hapa, nilikuwa najaribu kubadilisha kwenda kwenye Utesite ya 7B, inakuwa ikamati. Lakini nikijaribu Utesite ya 7C, kama unavyoona kwamba mambo yanakuwa yako vizuri. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia, cha kwanza unaweza kaangalia kwanza satellite name ni aina gani ya satellite unayotumia. Ni Utesite 7C au 7C. Lakini kingine cha msingi ni LNB type. Aina gani ya LNB unayotumia, yani ile receiver. Ile receiver pale inatakiwa iwe ni universal, isetiwe katika universal. Isetiwe kwenye universal, hizo transponder zenyewe wala zisikutie wasiwasi, zitakuja zenyewe na zinakuwa ni auto, japo unaweza ukazibadilisha. Unaweza kubadilisha kama hivi ninavyobadilisha. Na kila transponder, na maana hizi frequencies zina jinsi ambazo zinakamata kwa uzuri katika eneo fulani. Kwa hiyo unapobadilisha hizi frequency au transponder, basi zinakuwa zina signal pale na quality zinakuwa zina change. Kwa hiyo utaangalia ni ipi ambayo inashika vizuri. Kwa hiyo katika setup ya ndani haihitaji mambo mengi sana. Labda mengine sasa ni ya kufahamu tu ya ziada. Pale ambapo utakuwa umeshalifunga dishi na umejaribu kupata signal, tayari signal zikawa zimekuja lakini channel hauzioni, na kama ni Kingamuzi kipya, basi itabidi wasiliane na ofisini walikokuuzia, au tuseme kwamba kwa Azam, wakala mkuu aweze kukuactivate. Inawezekana kwamba umenunua dish lakini
account yako haijawa activated. Unaponunua dishi unakuwa unajisajili kule kwamba wewe ni mtumiaji wa dishi namba fulani lenye namba, lenye kadi namba hiyo. Kwa hiyo hata pale unapokuwa unafanya malipo inakuja jina lako kwamba unafanya malipo ya Azam ya mtu fulani, inakuwa inaleta na jina. Kwa hiyo kama unakuwa umeshaliseti fresh lakini tatizo signal au channel hazionekani, inabidi wasiliane na ofisini waweze kuactivate hiyo account yako. Na ikishakuwa activated, utarudi tena kwenye auto installation and then utasema start search. Kubonyeza start search, hapo itaanza kusearch channel za TV pamoja na radio. Basi channel zitaonekana. Lakini kwa mtu ambaye ndo amehamisha labda dish au anafunga labda kwa mara nyingine, sio kwamba ni jipya, habari ya kupiga simu ofisini labda ikute sasa account yako ina matatizo na imekuwa dormant. Lakini kama iko active, wala swala la kuseti la kupiga simu halina haja. Signal zitasoma hata kama hawaja activate account yako. Hilo linakukumbuka kwamba signal zenyewe zitasoma tu hata kama account yako iko dormant au hawaja kuactivate. Kwa hiyo sio na wasiwasi labda useme kwamba nitajuaje sasa kwamba channel zitaonekana au zitaonekana ili nijue niwapigie simu niwaambie. La hasha, unapofanya install, unaposeti signal zitasoma vizuri kabisa, ila kama account yako itakuwa haija be activated, basi itabidi upige simu. Watakuuliza kama signal zinasoma ziko fresh, basi wataactivate account yako na mambo yataenda sawa. Naamini utakuwa umejifunza jambo tangu tulipoanza hadi sasa. Na kama ni mara yako ya kwanza hapo, usisahau kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Subscribe ili wa kwanza kupata notification ya video pale ambapo tunakuwa tuna upload. Na video zetu mara nyingi basically zinakuwa ni tutorial mbalimbali zinazohusiana na mambo ya teknolojia. Na pale katika video hii ambapo labda ulitamani kwamba nigusie au nizungumzie afu sikufanya hivyo, basi unaweza kaacha comment yako kwenye comment box hapo, nikaikuta nitaifanyia kazi bila wasiwasi. Na wale ambao walikuwa wanahitaji labda jinsi ambavyo unaweza kaliseti dishi, kuna video zaidi ya 2 kwenye YouTube channel yetu hapa. Unaweza kufuatilia na ukaweza kuona jinsi ambavyo unaweza kufanya hatua kwa hatua na ukaweza kufanikiwa. Leo tu nilikuwa nataka nizungumzie jinsi ya kufanya setup ya ndani. Na kama ulivyoona kwamba haihitaji vitu vingi sana, unaweza tu, ni very simple yani hauhitaji kuseti vyote vile kulikuwa kuonesha mara kuseti transponders nini, hayo mambo mengine ya ziada pale ambapo dish linakuwa limezimba. Lakini kawaida kuna default setting, ni ule mpangilio wa mwanzo au mpangilio wa kawaida wa Kingamuzi. Kwa hiyo unavokiwasha mara ya kwanza, ina maana kuna zile default setting ambazo zenyewe zimesha setiwa kabisa, ambazo zitakuwezesha wewe kuendelea kuseti signal. Lakini pale ambapo utahitaji kubadilisha, basi ndio unaweza kubadilisha, lakini default setting yenyewe ipo. Kwa hiyo hauna haja sana ya kuwaza. Inakuja tayari imeshafanywa, inakuwa na setup ya default. Kwa hiyo unaingia tu kwenye auto search pale, automatic installation. Kisha kwenye automatic installation utaona sehemu ya signal zitakuwa zinasoma 00 au 16:0, na utaanza kuadjust dishi lako na uzingatie hatua zote katika ufungaji kuanzia mwanzo hadi mwisho, pasiwepo na jambo lolote ambalo utakuwa umelimis, kwa sababu kwa kufanya hivyo utashindwa kufanikiwa dishi lako au Kingamuzi chako kuweza kusoma au kurusha picha. Hadi wakati mwingine, mimi nikuage kwa leo. Kwaheri.